KICOTEC haijajengwa kwa landi ya serikali. KICOTEC ni angilo na propaganda zingine mingi. Ulikuwa unapata mama hapa wanauza mboga wa mama kama 5 na kila mtu anakuambia leo nimeuza ngunia 2. Hiyo ilikuwa sure bet, ngunia 2 daily. Siku hizi hata mama mmoja acho hapa hizi uza ngunia 1. Pia watu wa bodaboda wanabebanga wandozi wa hapa KICOTEC, wanawapeleka town. Na hata watu wa tukutuku hizo ndizo zinatumika kubeba watu kutoka hapa kupeleka Kitui Town, wale wenye hawawezi kutoshia kulala hapa Siongela. Hivyo basi Enoch, na kuomba unisikie na unisikie tena kwa makini. Unapofunga KICOTEC unamaliza Kitui County.